muelewe kwamba tuko pamoja nanyi kwenye hili. Kifo tumeumbiwa, kila mmoja hajui muda wake utafika, atakuwepo wapi na kwa wakati gani. Kwa hiyo lobaki ni kuendelea kuwaombea dua wenzetu waliotangulia, lakini serikali iko pamoja na hili, na tumeagizwa tuje kwa niaba ya serikali kuu, tuje tuwape pole, tuwafariji na muone kwamba hili jambo ni letu sote kama serikali. Tunafahamu toka juzi taratibu zilikuwa zinaendelea za hapa na pale, lakini palipofiwa pamefiwa. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali naomba nikabidhi ubani kidogo uweze kusaidia palipopungua, lakini zaidi ni kumuombea dua mwenzetu na sisi tuliobaki. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, atupe mauti ya salama, na tuwe na subra katika kipindi hiki kigumu. Na lolote ambalo tutahitajika kutoa msaada, basi serikali iko pamoja nasi. Kwa hiyo na sisi tuseme jamani, asante sana, tunashukuru. Kwanza tunashukuru kwa muda wenu kufika hapa mkaja, lakini pia tunashukuru kwa mashirikiano ya serikali tokea mwanzo mpaka tumelimaliza hili na leo mmekuja, alhamdulillah. Tuseme na asante sana, tuko pamoja inshallah. Na mzee wetu hapa alikuwa anapita kutu update kama kuna shida yote ile pale. Alhamdulillah tumefikia sehemu nzuri.